Naam. Umerudi? Hapana, bado sijarudi. Kuna chakula nilikuwa nimekuachia jikoni, umekula? Kaa. Nimesema kaa hapo. Umetoka hapo? Nilikuwa kwa rafiki yangu leo. Umeiona? Lema alinipigia na akawa anakuulizia, anadai upatikani, na akaniachia maagizo kwamba Mama Saidi hatofanya sherehe yake Jumatatu, atafanya sherehe yake Jumanne. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi wewe? Mume wangu, ina maana siku hizo uniamini? Wewe ni mke wangu, lazima nikuulize maswali. Hauna la kujibu? Unaonekana umechoka sana. Nenda kalale. Subira. Abe. Usiku mwema. Najua kila siri yenu, mnaingia kama mvua ya usiku. Unamficha macho yako, lakini moyo haujui kujificha. Ninaona ujumbe ukizimwa na kicheko cha pembeni ya mlango. Yeye ni rafiki yako leo, mimi ni shahidi wa mapenzi. Na bado anakupenda sana, ndio maana hasemi yote, anachoma ndani, ananyamaza, akiogopa kuvunja nyumba. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, ingawa unamsaliti, bado anakushika moyoni. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, akiujua ukweli wote, hata hivyo hawezi kuondoka. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, ingawa unamsaliti, bado anakushika moyoni. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, akiujua ukweli wote, hata hivyo hawezi kuondoka. Za asubuhi mume wangu.
Naona najiandaa mume wangu, naelekea kazini. Ndio, kwani wewe unaona? Umekunywa chai? Hapana. Naomba niende basi nikakuchemshie chai mara moja. Achana nayo, usijali. Muda hautoshi. Mume wangu, naomba unisamehe. Najua jana usiku nilikudanganya. Subira. Achana na hizo habari. Nikirudi tutaongea. Mume wangu, naomba unisamehe. Nimekwambia achana na hizo habari, nikirudi tutaongea. Mume wangu, naomba jioni usichelewe kurudi. Halo ndugu wangu. Lema, jana ulizingua kishenzi yani. Nini? Ulipompigia Jabili jana usiku, ndio yalibu mambo kabisa. Nini? Wakati jana usiku uliniharibia. Nilikuwa nishamshawishi kila kitu. Yaani simu yako tu ikaribu pozi lote. Subira. Mimi nilikuwa sijui uko wapi. Na alafu nimepiga simu yako ikawa haipatikani. Na ndio maana nikachukua jukumu la kumpigia shemeji, nikajua mko wote. Ulitakiwa unipigie mimi kwanza kabla ya kumpigia Jabili. Lakini mimi shoga yangu nimekupigia mara 3 upatikani. Kwa sasa tunalifanyaje hili swala ili tu liishi? Amesema akirudi jioni tutaongea. Lakini sijui hata nitaanzia wapi. Maana ameondoka hapa amefula. Basi sawa, itakavyokuwa wewe utanijuza. Na kingine mwanaume kwa mwanamke bwana, wewe unajua mbinu nyingi za kumweka mwanaume akawa sawa? Sawa. Basi sawa. Mwanaume kwa mwanamke afurukuti. Na kingine atakaporudi, hata kama utamwona na hasira wala usijibizane naye. Kwa sababu huyo sasa hivi umemtibua. Ataongea kila neno. Na kama atasema anataka, wewe cha kufanya, yani mpe na tena. Mfanye ajione ndo kwanza anakuona na mnaonana. Yani mapenzi, yani penzi paja. Sawa Lema. Acha mimi nikafanye usafi kwanza. Ila nikitimliwa, beki ya kwanza kwako. Haya, wewe nipe moyo tu. Haya poa. Shogangu. Ila si wanawake tunahangaika jamani.
Mume wangu umerudi? Ya, naona umetulia mama mjengo. Ndio. Safi. Sasa nifanyie mpango wa kuoga, alafu na wewe jiandae, tunatoka. Kuna sehemu tutaelekea. Tunatoka? Ya. Tunaelekea wapi mume wangu? Mbona una haraka hivyo? Punguza pressure kipenzi. Nenda kajiandae tutoke. Sawa mume wangu. Fanya hivyo. Niambie mpenzi wangu. Unaenjoy kuwepo hapa? Sana. Enjoy. Afu baby, kwa kitu mimi nataka nikwambie. Kitu gani tena baby? Mwenzio juzi si ulikuwa nifunze. Kivipi? Si nikarudi nyumbani nikamkuta jamaa nyumbani. Kafula huyo. Mungu ndo anajua. Ikawaje? Mimi nifika pale nitaka vimba. Nataka kuongea. Nikaachana naye. Kapanda zangu kitandani nikalala. Inaonekana yule bwana umemtengeneza vizuri sana. Na inaonekana kwako hapendui kabisa. Nitengeneze na nini wewe? Hata sasa kutengeneza. Sawa, nakuelewa. Lakini nikwambie kitu. Mwanaume yoyote ambaye anaweza kuwa na wewe ni lazima hakikisha na kuweka ulinzi. Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kuna wakati mwingine nashindwa hata kuvumilia kabisa. Ninahitaji kuwa na wewe karibu kwa sababu nikikutazama macho yako, yani dheni ulivyo, unanifanya moyo wangu unashindwa kabisa kusimama sehemu moja. Wewe, Sawa. kama tuleti kitu basi. Ndio nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda pia. Hivi utaendelea kulia mpaka lini? Hauna sababu ya kuvumilia maumivu ya ngumi aliyakuwa panga nayo mkononi. Jabiri, acha kupita njia ngumu katika maisha aliyakuwa na nafasi ya kufanya chaguo lingine. John, unajikuta na huruma sana. Nimeshakwambia maisha yangu yananihusu mimi na mke wangu. Hey! Eti mke. Poa.
Mume wangu. Hebu niache. Kwa hiyo wewe nasema mimi nikuache. Kwa hiyo mimi mwenyewe huko ndani nikuoshie vyombo, nifulie nguo zako. Kwa hiyo nifanya kazi sio mkeo, si ndio? Haki zangu za ndoa kunipa uwezo. Hivi uko nje huwa hawakulizishi? Umesemaje? Nisikilize. Kama umeshindwa kulizika na hao wa nje, basi elewa hata humu ndani siwezi nikakulizisha. Soka zako hapa afina kubembeleza sana, hata sikutaki. Habari za asubuhi. Safi, mambo? Safi. Nilikuwa na maongezi na wewe. Sijui baadaye utapata muda. Kwa baadaye sina nafasi. Si ungeniambia tu sasa hivi. Ni maongezi marefu sana. Kwa sasa hivi naona muda utakuwa hautoshi. Yaani mimi naweza nikachelewa kurudi. Afu kanikosa kabisa. Ni bora ungeniambia kabisa hapa nikajua kwamba unataka kuniambia ni kitu gani. Ila haina shida. Siku utakapopata nafasi utaniambia. Haya, poa baadaye. Haya, poa. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, ingawa unamsaliti bado anakushika moyoni. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, akiujua kweli wote. We mdada, kinachokufanya usilale ndani asubuhi unamsimamisha mume wangu ni nini? Unaishi na kuongea naye. Ishu gani unaongea na mume wa mtu? Kwa kila unasimama na mume wako unahisi anafanya nini? Dada, huyo ni mume wangu. Sio kila mtu tu utatoka usimame naye. Ninakuonya. Siku nyingine nitakufanyia kitu kibaya hadi dunia nzima inione mimi sifai hapa duniani. Nimekupa onyo. Ole wako. Naondoka. Bwana kwendaga huko. Sasa unanuna nini? Yule mume wa mtu mwenyewe akupa onyo, kitakulamba, wewe vuta domo tu hivyo hivyo. Mume wa mtu yule. Alafu atarudi kushaurika huyo akiamwaga jambo lake. Muangalie basi. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, ingawa unamsaliti bado anakushika moyoni. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, akiujua kweli wote, hata hivyo hawezi kuondoka. Mlamu, inaonekana umechoka sana asubuhi hii. Kwani kuna nini? Naomba nikuulize kitu Mlamu. Karibu nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Kwani unafikia nje? Njoo ndani tuzungumze Mlamu. Unamwonaje dada yako? Ni mzuri sana kiasi kwamba anavutia kila mwanaume wa hapa duniani, si ndio? Nafikiri hamuonekani
tukiwa pamoja kwa macho ya watu, lakini kila hatua yenu inamuumiza taratibu. Mlamu, sijakuelewa. Una maana gani kuniambia maneno kama hayo? Unaelewa kila kitu, ila tumeamua kuwa mkaidi. Kiasi gani dada yako amekuwa mzuri mpaka umeshindwa kuvumilia ukaamua kumla mwenyewe? Mlamu, umeamua sasa kuvuka mipaka. Yaani mimi nikatembea na dada yangu? Ukiachana na mambo yote, wewe ni rafiki yangu wa damu. Ninawezaje nikatembea na mkeo? Yule wewe sio dada yako wa damu. Hamjakutana kikeni wala kiumeni. Hata kama nimekuwa nikimheshimu kwa muda mrefu sana, iweje mimi nifanye kitu kama hicho? Sasa Mlamu, naona unanivunjia adabu. Huna cha kuongea hapa. Naomba ondoke nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu? Ala, maneno yangu yadondoke chini bure. Itajulikana tu. Najua kila siri yenu, mnaingia kama inawezekanaje? ya usiku, unamficha macho yako. Alo. Lakini moyo haujui kujificha. Ninaona ujumbe ukizimwa na kicheko cha pembeni ya mlango. Yeye ni rafiki yako leo. Duchu, muda wote mimi nimekusubiri hapa, hautokelezei. Na ni kitu gani hicho kimekufanya tusiweze kuongea kwenye simu hadi tuonane? Kwanza samahani, kutokana na mahali ninapokaa na hapo kuna mbali kidogo, hivyo nimekimbia sana. Lakini pia kuna kitu nimekiona kwa Jabiri. Kitu gani hicho? Inaonekana Jabiri anajua uhusiano wa mimi na wewe. Kivipi? Sijui, kwa sababu ametoka nyumbani kwangu pale asubuhi. Nyumbani kwako? Kabisa. Na amezungumza maneno ambayo yamenipa wasiwasi kabisa. Dhahiri anajua kila kitu. Nasemaje? Wow. Mbona mtihani tena? Lakini kwangu Jabiri yuko kawaida kabisa. Kitu kimoja tu ambacho nashindwa kumuelewa. Jabiri siku hizi anipo nyumba kabisa. Kwa hiyo unamtamani, si ndio? Hata unyumba. Yaani unaniambia vitu gani hivi? Samahani mpenzi wangu. Sio kwamba namtamani. Nilichokuwa nataka kukwambia, tutatakiwa tuwe makini. Hilo ulozungumza ndio point. Kwa sasa na kweli inabidi tuwe makini. Maana kwa mazungumzo aliyozungumza pale nyumbani ya msisitizo yameniogopesha sana. Na ndio maana nikakwambia tuonane. Ndio nakwambia tuwe makini mpenzi wangu. Hilo ni kweli. Kwa sababu hata hapa penyewe na wasiwasi anaweza kawa natuona. Mimi wacha niondoke. Sawa mpenzi wangu. Odi. Karibu. Asante. Shikamoo. Marahaba. Naona upo. Nipo. Karibu. Asante, pole na majukumu. Nishapoa. Samahani lakini nilikuwa naomba kuzungumza na wewe kidogo, naomba muda wako.
Karibu. Sasa tukaingia ndani. Hapa panatosha, maana ninachotaka kukizungumza ni kidogo tu. Samahani lakini bwana, nimekuja hapa kwa sababu ya mdogo wako Subira. Unajua Subira hichi anachokifanya, anatengeneza bonge la bomu, na likilipuka tu madhara hadi wewe kwako huku yanafika. Sasa nikaona si kwa ubaya, lakini nije nikufikishie wewe kaka yake ili upate kumuonya, kwa sababu yule ni mdogo wako, ukiongea naye wewe atakusikia zaidi. Hivyo tu bwana, si kwa ubaya lakini. Au sio? So siku hizi na mimi nimekuwa shoga yako. Na mimi siku hizi shoga yako. Mimi sina maana hiyo. Sasa nyinyi si watoto wa kike. Maana yake yule kwanza ni mtu mzima, anachokifanya na kifahamu. Kwa hiyo huko mmekaa mmepiga umbea, umetosha au hujatosheka, na mimi mbona mnisambazie? Ni umbea jamani. Ndio maana niliomba samahani lakini. Sasa mambo ya kike unanihusishaje leo? Sikuja kwa ubaya lakini nilikuwa tu nakupa taarifa. Kwambie kitu. Mimi naona utoke hapa. Naona utoke, nenda na safari zako, maana hapo kwanza hizo ni dharau. Aya, kazi njema. Mambo yenu huko. Mambo yenu huko. Mi hayanihusu ya mambo ya wanawake. Malizaneni huko, stori zenu ziishie huko. Kwani wote mnaongea mimi nafahamu? Kwa heri. Wewe nenda binti, nenda. Najua kila siri yenu, mnaingia kama mvua ya usiku. Unamficha macho yako, lakini moyo haujui kujificha. Ninaona ujumbe ukizimwa na kicheko cha pembeni ya mlango. Yeye ni rafiki yako leo, mimi ni shahidi wa mapenzi. Na bado anakupenda sana, ndio maana hasemi yote, anachoma ndani, ananyamaza, akiogopa kuvunja nyumba. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, ingawa unamsaliti, bado anakushika moyoni. Chaguo lake ni wewe, chaguo lake ni wewe, akiujua ukweli wote, hata hivyo hawezi kuondoka. Mnafikiri hamuonekani mkiwa pamoja. Bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia, kwangu wakati ya timu, tiba nikampatia. Rehema ni kama nilivyokuambia rafiki yangu. Leo tangia ameondoka asubuhi hadi sasa hivi sijajua yuko wapi. Na leo asubuhi
Ligombana na Dutu. Yaani hapa yani sielewi kwa hapa. Nashindwa kuelewa kabisa. Sina cha kufanya rafiki yangu. Umeshindwa kujali ikiwa mbichi sasa imeungua ndo unajuta. Kazi unayo. Najua kila siri yenu, mnaingia kama mvua ya usiku. Unamficha macho yako, lakini moyo haujui kujificha. Ninaona ujumbe ukizimwa na kicheko cha pembeni ya mlango. Yeye ni rafiki yako leo. John, nimefikaje chumbani kwako? Mimi nilijua utanishukuru kwa msaada niliokupatia. Okay. Anyway, mimi na imani siku ya leo umelala usingizi mnono kuliko unalala kwenye chumba chako na mkeo. Hivi unajua hiki kilichotokea, unafikiri watu mimi watanionaje? Nilizani utafikiria anayofanya mkeo watu watachukuliaje. Jabiri, nipo mimi na moyo wangu. Yote yuko kwa ajili yako. Nakupenda. Nisikilize Joan. Subira mimi ni mke wangu wa ndoa. Hichi kilichotokea nimemkosea sana. Jabiri, kuna zawadi nono nimekuandalia. Itaka kukupa furaha na amani. Japo najua wewe sio riziki yangu. Nafikiri hamuonekani mkiwa pamoja kwa macho ya watu, lakini Hivi mwanaume unataka nini? Kila ninachokupa uliziki. Imefikia hatua mlango huu kwa jirani yangu asubuhi. Nimelala usiku kucha na kutafuta. Mlango uko wazi. Hivi mwanaume unataka nikupe nini ili ulizike? Mke wangu. Kama usinite mimi mke wako. Mke wako ndio unamwacha ndani. Huyo ndo mke wako, ndio usinite mimi mke wako. Unajua unawapa faida majirani. Kama! Nisikilize basi kidogo. Sawa? Nani akusikilize? Akusikiliza nini huko ndani? So mimi. Yaani maneno yananijia zimendi jamani. Kinauma yao. Mke wangu. Wewe koma. Nani mke wako ndio malaya huko ndani? Huyo ndo mke wako, nitaenda kumta malaya siku zote. Lione kwanza. Mke wangu. Wewe. Kwanza. Niachie. Hebu subiri kwanza nisikilize. Nikusikilize nini? Yule katoka na hasira, hata ukienda kule ukafanya kazi ya maana. Subiri kwanza. Unajua wewe ndio umesababisha yote. Umeelewa? Mimi yule mke wangu wa ndoa kabisa. Hichi kinachotokea unajua mimi sijafurahia na mke wangu hajafurahia vile vile. Alafu unaniambia nikusubirie nini? Unataka kuniambia nini? Asijabili mimi kosa langu nini? Kukusaidia huko ulipokuwa umelewa, ungelala mitaloni, ungefanywa kitu kibaya. Kwa hiyo wewe una kosa. Wewe una kosa, si ndio? Nakuuliza wewe una kosa? Ndio, mimi sina kosa.
Unaona? Kwa hichi ndio ulichotaka kitokee, si ndio? Ndio ulikuwa unataka kitokee? Alafu unaniambia unakosa. Shensi nini? Wezabili. Yawezekana nimependa sehemu nisipojua kama kuna upendo. Vipi? Mbona niangalia kama fundi star alokosa nati? Mimi nakushangaa kukuona asubuhi nyumbani kwangu tena umekuja na mabegi. Nimeachana na Jabili na uje kuishi kwako. Unasemaje? Mbona hujanishirikisha? Na katika vitu ambavyo umefanya vya kijinga ni wewe kufanya maamuzi kama haya, kwa sababu umefanya maamuzi pasipo kunishirikisha. Duchu, kumbuka mimi na wewe tulikuwa tunatafuta sababu ili mimi niweze kuachana na Jabili. Nafasi imepatikana. Mbona mimi sasa hivi sikuelewi? Subira, usiniangushe bana. Hebu nielewe, mimi sina maana kwamba uachane na Duchu. Ila mimi nachotaka sasa hivi ufanye maisha yako bwana. Umri umeenda huo, Subira. Lakini Rehema, huyo Duchu mimi ndo nampenda. Huyo Duchu anakupa nini? Tangia umeanzisha mahusiano naye mpaka leo. Nini umefanikiwa? Sijafanikiwa chochote, lakini nampenda. Kwa hiyo unakataa kuolewa kwa sababu ya mapenzi tu? Kwa kumpenda mtu asiyekupenda? Hebu nisikilize. Mimi kama rafiki yako ninakushauri bora huolewe. Na kuhusu huyo Duchu, wewe kishaenda kuolewa kule ukai sana. Kama kweli unasema mimi huyu mwanaume simtaki, unaenda tu kwa niaba kumstiri kaka yako. Kaka yako kala gharama nyingi za huyo mwanaume. Hebu imagine leo umekataa, mwanaume anadai gharama zake, kaka yako atampa nini? Hapo kwenye gharama mwenyewe hapo ndo nawaza. Kakangu kala gharama nyingi. Sasa kwa nini unataka kuolewa naye? Yalilikuwa unajua kaka yako kala gharama nyingi na hawezi kuzirudisha. Tezi langu nimeshakwambia mimi nampenda. Nisikilize nikwambie kitu. Sasa hivi kuna ndoa nyingi za vifurushi. Na sio wengi wanaolewa ya kwamba anaenda kula anapenda na wale wanaume ambao wanaolewa nao. Unaolewa wewe unaenda na malengo yako. Kama mwanaume mtaki nenda kaolewe naye. Kama miezi yako hiyo 3. Ukimfanya vituko yeye mwenyewe atakuona ufai na atakuacha. Akisha kuacha ni jukumu lake yeye, sio la kwako wewe tena. Hata kama atakuja kudai gharama, kakuacha yeye. Unafikia atakubali kuniacha kirahisi? Sio wanawake tunakosaga mbinu za kufanya kwa wanaume. Yaani tuna plani kama zote. Tuna plani nyingi. Fanya hivyo rafiki yangu. Haya. Nitafanya kazi maneno yako. Sawa, na kingine huyo Duchu kakae naye uongee naye. Mwambie kila kitu, simfichi. Mwambie mimi naenda kulala na yule mwanaume kwa sababu simpendi. Na naenda naye kwa sababu kakaangu kashaanza kula gharama nyingi. Nikisema nikatae leo kakaangu ataenda ndani, alafu kumsaidia hakuna. Kwa naenda kuolewa naye tu muda mchache, nikirudi maisha mengine ataendelea. Yule hana shida na imani ataelewa. Na unafikiri Duchu alivyo na wivu atakubali mimi nikaolewe? Sijui. Haya, mimi nikamwambie. Sawa, hamna shida. Wewe nenda kaongee naye alafu utaniambia.
Ila zingatia nilokuambia, yani azingatie, weka akilini, usiniangushe. Kwa sababu unaona wanawake wengi wanahangaika mtaani na hawana hata ndoa. Wewe umepata bahati unataka uitupe. Lakini kingine nikwambie tu, besi umepata bahati. Kuolewa dunia leo sio rahisi. Maana ukishaolewa umetoa mikosi. Ndugu yangu umetoa gundu. Olewa mama, toa hayo mabalaa yote, waachie hao wenye vinuksi zao kwa mtaani. Unanifurahisha kweli. Sina kufurahisha, mimi naongea yani haya mambo haya naongea utaona kawaida, lakini ipo siku moja utanikumbuka. Sawa, sije nikaongee. Nikaongea naye. Kikubali sawa, tuelewe naye sasa nitafanyaje. Madeni ya kaka ndio wale. Wewe nenda kaongee naye, itakapokuwa utanijuza. Sawa, rafiki yangu. Poa. Chamini. Hamna shida mwaya, siku nyingine tutawasiliana. Okay. Itakapokuwa niambie. Sawa. Haya. Haya. Sawa baby. Nimefika hapa na kusikiliza. Kuna jambo ambalo nimekuita hapa mpenzi wangu nikieleza. Inabidi nikwambie. Na kusikiliza. Kitu gani hicho? Kakangu amenitafutia mchumba. Anataka mimi niolewe. Umesemaje? Kaka yako amekutafutia mchumba? Ndio mpenzi wangu. Lakini mimi sina jinsi. Kakangu katumia hela nyingi sana za yule mtu. Bila mimi kujua. Kwa hapo nilipo nishatoa hadi mahali. Ndio tu na usibiri. Sikiliza nikwambie. Wewe naona unacheza na akili yangu. Halafu namna unavyocheza na akili yangu, unacheza na akili yangu vibaya kabisa. Hivi unategemea wewe kama utaolewa ni kitu gani kitakachoendelea kwenye maisha yangu? Hii mpenzi wangu. Mimi nataka tu niende hata angalau kwa miezi mitatu. Hapo kisha nitafanyia visio mwanaume aje anipe talaka. Sije niolewe na wewe. Maana mimi nakupenda. Muoane. Unakaa naye miezi mitatu. Unataka kuniambia miezi hiyo mitatu hautafanya naye chochote kitu? Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Sina chaguo lingine. Naomba unisapoti. Sina mwingine kumwelezea shida zangu zaidi yako wewe. Sikutegemea mwanamke ambaye nilimweka moyoni mwangu kama target ya kumwoa, ndoto ya maisha, afu naona anapugutika kwenye mikono yangu. Hicho ni kitu ambacho sikukitarajia kabisa, na sikujua kwamba itatokea siku utaniambia kitu kama hichi. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Sina chaguo lingine. Sawa. Fanya hivyo unavyoona wewe ni sahihi. Nisikize Subira mdogo wangu. Nisikize kwa makini. Kama huwezi kuolewa na Jabiri, naomba urudishe pesa zake zote. Nilizokula mimi na ulizokula wewe. Na kwa hili usinishirikishe. Lakini kaka, mimi Jabiri simpendi. Ningekuwa wewe kaka, mimi nakuchagulia ucho wa kuoa. Ungejisikiaje? Kwa hiyo huoni uchungu pesa zake? Huoni alichokiwekeza? Kaka sio haki wanafanya. Wewe ndo unajua haki. Kwa hiyo ulivyokula pesa zake ni haki. Naona unataka kunipanda kichwani. Wewe ndo unajua kueleza. Sawa. Sasa nisikilize. Utake ustake, unaolewa na Jabiri. Lakini kaka, hakuna lakini.
unaolewa na Jabiri. Lakini kaka unavyonifanyia sio haki. Utaolewa na Jabiri utake usitake. Sawa. Hata kama, lakini ilipaswa wewe uje na talaka. Haya sasa, talaka iko wapi? Talaka ya nini? Usiku wa jana wote ameutumia chumbani kwa jana, na leo asubuhi kwa macho yangu mawili nimemwona akitoka chumbani. Sawa, nimekuelewa, lakini kama Jabiri ataenda kisheria zaidi, sisi tupo kwenye hatia, tupo kwenye hatia kabisa. Mbona kama unanisaliti Duchu? Au unipendi? Sio kama nakusaliti. Siwezi kukusaliti mpenzi wangu. Basi naomba uingize mabeki ndani ili uje hapa unisaidie kufua. Siwezi, nisaidie, nimechoka. Sawa mpenzi. Nimekumbuka. Hivi ndio shoga yangu wewe huna mambo madogo? Mambo gani? Mbona unapenda kujiamulia mambo? Hivi ujasiri wewe mwenzangu unautolea wapi? Unajua una mambo makubwa wewe. Alafu ukiangaliwa ni mdogo kweli kweli yani. Ujasiri wa nini? Hivi ujasiri wa kulala na mume wa mtu unautoa wapi? Viva bwana. Kumbe kuzunguka kote kwa kuandika hapo tu. Lazima nikuanzie mbali ili unielewe. Hivi unajua wewe hauna uoga? Nyumba hii na nyumba hii. Kweli unachukua mume wa mwenzio. Kwa mfano ungekuwa wewe ndio unafanya hicho unachokifanya ungejisikiaje? Bwana, mimi yule mtu lazima tu mimi nimuone huruma. Kwa sababu kwa kila anachofanywa na mkewe, mimi nikione kwa macho anapitia machungu, mimi namsaidia. Unamwonea huruma wewe mama yake mzazi? Mimi sio mama yake mzazi, lakini huruma inahitajika yule binadamu mwenzangu. Sawa, hatujakataa mwenzetu hauna uoga, lakini unachokifanya sio kitu kizuri. Yule jirani yako kabisa hapo, ukitoka tu mnatizamana. Alafu sasa hivi sio kwamba hajui, anajua watembea na mume wako, sio kitu kizuri. Mimi nakuonya tu kama shoga yangu na sio kwa ubaya. Kwa mfano sasa yule bibi ndio angekuwa anatembea na mume wako, wewe unajisikiaje? Kawaida. Utakuja kunikumbuka. Nishakunywa maji ya bendera. Utakuja kunikumbuka na kuambia ukweli. Leo sinakwambia hivi na mimi mjinga, ila kuna siku utakuja kunikumbuka. Mume wa mtu yule. Sio kwamba mwenzio wamekutana tu barabarani, wale wameoana tena kwa ndoa. Kuna leo na kesho, mume wa mtu sumu. Au maziwa unayo? Sasa hapa kifuani. Na unajibu jeuri kabisa. Wewe umeshinda tabia. Haya hana huyu. Mimi ana news kama nini. Shantoa mudi bwana. Bwana tatani na hizo mambo. Nitakushauri tena mafikiri. Yaani kwa hiyo na hivi unavyonikomesha mimi niongee tena. Kwa hiyo mtumie buku basi, sina bando. Shemeji. Shemeji. Vipi? Safi, karibu. Vipi, mbona umejilaza? Unajisikia kuumwa nini? Hamna, hata siumwi. Nimelala tu, nilikuwa nimepumzika kwa sababu sina kazi. Shemeji, Subira ameondoka nyumbani na nguo zake zote. Nilijua kafika kwako hapa. Hapana. Mimi kwangu hajafika. Na hata kwenye simu sijazungumza naye. Imekuwaje tena shemeji mpaka anaondoka? Mimi hata sielewi.
Unajua jana nililewa, afu nikajikuta nimeamkia kwa jirani. Shemeji, umejikuta au mlikuwa wote na huyu mwanamke mmeenda kunywa? Ninachokumbuka mimi jana bana nilikuwa peke yangu na nikaondoka, nimefika nyumbani nikiwa peke yangu. Ndio maana jana mke wako pamoja na rafiki yako Duchu alikuja hapa kukuulizia, lakini kwa bahati mbaya ulikuwa haupo. Sasa unaponiambia Subira kaondoka, hapa ndo napata jibu sasa. Kwa Jabiri, yaani msimamo wako uko pale pale kumuoa Subira? Duchu, Subira ndo mwanamke wa ndoto zangu. Nimehangaika ila nimetathmini pale ndio nimepata mke. Kama nitafanikiwa kumuoa, amini nitatuliza akili yangu. Wanasemaga hivi, asiyesikia la mkuu watavunjika mguu. Lakini pia asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na mwanamke mwenye makalio. Sasa mimi nakwambia, Subira hakufai. Tafuta mwanamke mwingine, oa. Mbona kijana wewe ni mzuri, tafuta mwanamke mwenye hadhi yako. Achana na Subira. Sasa Duchu, Subira ana ubaya gani? Ana tabia nzuri, mwanamke msikivu. Tena ninachompendea ananisikiliza na anavumilia, hata nikimwambia sina ananielewa. Duchu, wewe ndio kuniunga mkono mimi kutekeleza hili swala. Wewe sio mtu wa kunikatisha tamaa. Bora ningekuwa nimeenda kutafuta mwanamke mwingine mbali huko. Tabia yake nzuri, ananisikiliza. Au wewe una ugomvi na Subira? Wewe ni rafiki yangu. Sihitaji upitie kabisa kwenye changamoto yoyote inayohusiana na ndoa. Kwa sababu ndoa ni baraka. Kwa hiyo natamani upate mwanamke fulani hivi ambaye ni sahihi sana kwako ili uenjoy, rafiki yangu. Lakini Subira mimi ninamfahamu vizuri, hakufai. Hakufai hata kidogo. Mimi ninaweza nikakwambia kwamba pale kwa Kasisiko kuna mwanamke mzuri sana ambaye ni mdogo wake. Vipi ukaenda kuoa pale? Kwa sababu naona kabisa anakufaa. Hivi Subira si dada yako? Ama kweli mchawi ndugu. Yaani wewe tena ndo kumwekea dada yako ukuta. Kwa hiyo unafurahi yani awe anatembea na mwanaume huyu, anatembea na mwanaume huyu. Hivi kwa kwenda kujengea heshima gani? Mimi nataka nimstiri awe mke wangu wa ndoa. Wewe unanitafutia mwanamke mwingine kabisa, kwenye familia zingine kabisa. Uko sawa kweli Duchu? Sawa. Unaweza kuona kama nakulia kizizi, lakini wewe ni rafiki yangu. Endelea maba. Endelea. Hayo ndio maneno sasa. Mimi leo natakiwa tu bega kwa bega mpaka jambo langu linaenda vizuri. Sio tena wewe ndo mtu wa kunifirisha. Na ukimoa Subira nitakuletea kabati la vioo. Maana najua kabisa yule Subira sio mtunzaji kabisa wa hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani utajionea mwenyewe. Atakipasua alafu na utakuwa unajiangalia. Kipi tu unajiangalia kwenye vioo vile vipande alafu unashindwa kuelewa. Mbona sijioni vizuri? Rafiki yangu, kwa jinsi ninavyompenda, yaani hata akivunja vyote na nunua vingine. Hayo ndo mapenzi. Sawa. Ukisikia upendo ndo huo. Wanasemaga upendo ustiri wingi wa dhambi. Yaani upendo ni kulindiana madhaifu. Dhaifu la mwenzio unalifanya kuwa timamu. Uzuni wa mwenzio unaufanya kuwa furaha. Alafu mimi nataka kwenye harusi yangu, yaani ucheze mpaka uvue nguo. Amna. Yaani sitavua nguo. Ila nitavua kofia yangu ya jeshini. Enzi hizo nimepewa na Colonel.
Itakuwa funga kazi. Hiyo sio funga kazi, hiyo ni funga mtaa. Kabisa. Nisikilize shemeji. Mimi sina urafiki na Duchu wala sina undugu na Duchu. Umenielewa? Na hivi ulivyoniambia, yani umenikumbusha kitu. Yaani kivipi? Mimi nitajua nifanye nini na watakoma. Subira. Jabili katoka hapa sasa hivi. Na inavyoonekana akaenda kumtafuta Duchu kwa sababu ana hasira sana. Aya, sawa. Mbele. Unajua huwa najisikia vizuri sana nikiwa na wewe. Mpaka naona kabisa nilipoteza muda mwingi kutokuwa na wewe, kudili sana na ule mpumbavu. Mimi nafurahi sana kusikia maneno yako. Ukizungumza huwa napata msisimuko kabisa kwenye moyo wangu. Haijawahi kutokea kabla kwa mwanamke yoyote. Yaani nikikutazama usoni nazisikia kabisa hisia zinasisimuka kwenye moyo wangu. Hiyo ni asili kwamba ni mapenzi ya dhati. Duchu! Kila siku nakwambia kwamba unatembea na mke wangu unanikatalia, ukidai kama huyu ni dada yako. Hapo unafanya nini? Hapo unafanya nini? Au nijibu? Naongea na wewe. Duchu. Kila siku mimi nakwambia wewe kwamba wewe unataka nini? Mwache. Tulia hapo. Unanichekea? Duchu. Wewe, bila nini kimekuta? Ukafanya hivi. Anakuja. Nani? Duchu. Viva, wewe kunifanya mimi hivi? Hivi kweli wewe kunipeleka mimi kwa mtaalamu nikatafute dawa ili mradi Jabili anipende, kumbe unanipa dawa naenda kumfanya mtoto wa mtu anakuwa chizi. Sitaki kunichanganya. Asa mimi kosa langu hapo lipi? Ina maana kosa lako ulijui? Wewe sio unanipeleka kwa yule mtaalamu. Sawa, nimekupeleka mimi. Mimi ndo nimetoa ushauri, umefika pale umeenda. Lakini mimi sio ndo mtoa dawa. Dawa nikupa mimi. Dawa nimetoa mimi mama. Kosa langu liko wapi? Hapana. Yaani bila wewe kunipeleka kule mimi pale nisingepajua na yote yasingetokea mpaka leo. Najua au sawa, vyote sawa. Lakini unaenda kuchukua dawa mimi nilikuwepo. Wewe nimekushauri kweli, nimekupeleka ulinieleza mwenyewe kwa shida zako. Lakini haya mambo kuniambia mimi ndio nimesababisha sitaki. Tena unikome kabisa binti sitaki. Usinipe shida mimi. Viva, mambo tumeyafanya yote leo mimi unanikataa.
Nilikutegemea. Ukutegemea kivipi? Nilikuwepo. Nilipo hapo. Wewe umeenda kuchukua dawa wewe mwenyewe. Mashaiti umeyakosea wewe mwenyewe. Vipi usiniletea habari zako mimi? Wewe unataka kuchanganyikiwa mimi wewe. Ufeli wewe mitihani uniletea mimi. Nenda huko. Nafikiri hamuonekani mkiwa pamoja kwa macho ya watu, lakini kila hatua yenu inamuumiza taratibu. Yeye anaona yaliyopo na anajua anachofanya, hata akiwa